nikaachwa na msichana kitambo tu ni kabla niingie campus, kaniacha. Nampigia masimu ananiambia, "Wewe unataka?" Na tulikuwa vizuri kabla yeye aingie campus pia. So sijui vile tuliingia yeye akaingia ingine, nikaingia ingine. Akapata wengine kule. Alifanyiwa character development. Alifanyiwa kwa sababu alirudi kunipigia masimu baadaye. Mambo vipi Tom Daktari? Asante sana. Mimi niko sawa. Yes. Tunaona umevalia pamba nzito na umekuvalisha leo? Sami kiweko kama kawaida. Yes. Na leo umekuja hapa kwenye hii hafla ya Past Life Awards. Have you been nominated ama umekuja tu kama guest? Nimekuwa nominated kama TikTok influencer of the year. Yeah. The year, yeah. Yeah, yes. You have a good feeling that you're going to win this award today? I do. I really do. Kwa sababu ya kazi ambayo nimeifanya. Na pia nafikiri pia walipiga kura walizipiga. Mali wanasema wengine wameanza kwenda kule Tharakanithi wameleta zao. Kwa sababu ilifika saa 7 na unajua ilikuwa nyuma kidogo. Sasa stima zikazimwa. Sema ikazimwa Tharakanithi ikatandikwa pale, but anyway I think niliona watu wali respond sana, especially my fans on my pages walipiga kura sana, so nafikiri ni tutaishinda hii. Yes, of course. Tukizungumzia kazi yako kama mcheshi pia tumekuona very soon unaingia kule Tanzania. Yes. Unaenda Tanzania kufanya nini na unaenda lini? Naingia Tanzania next Friday ambayo ni tarehe 13th of October. Nitakuwa na perform pale Cheka tu, nitakuwa nionyeshe ya stand up comedy. I think one of the biggest in Tanzania, so naenda kuperform pale. Yes. Is this your first time being in Tanzania? Unaenda Tanzania? Nimetembea lakini ile yenye unaendanga road trip unaingia unarudi mbio. Sio ile ya ndege. Sasa hii ni safari ambayo imepangwa. Ndio naingia pale tarehe. Natembea Tanzania. Yes. Josephine kwa ukubwa wangu. Yes. Nasafiri. Mimi nasafiri, wengine wanatembea. Hiyo wakati ingine nilitembea. Kwa sababu kuna watu wanasema wanasafiri. East Africa huwezi safiri. Huwezi safiri East Africa. Hata Afrika hakuna kusafiri. Tunasafiri tukitoka Afrika. Hapa tunachomoka. Nachomoka naingia Uganda. Nachomoka naingia Rwanda. Yes, but anyway. Nitakuwa Tanzania tarehe 13. Yes. Na umekuja peke yako ama tuko na Mrs. Daktari? Oh, Mrs. Daktari? Nafikiri wengi tu ambao Mrs. Daktari wangu ni wale ambao mafans wa kike wale ambao wamejaa pale, and your Mrs. wangu wako pale online wanaingoja. Yes, hao ndio nimekuja nao kwa simu. Ngoja. Sasa tuliongea watu people sympathized with you. Baada uliachwa wakati una pesa. Niliachwa by the way. Niliachwa na ilikuwa ni mbaya sana. Na nilipiga simu mingi. Nilipiga simu mingi, sikuwa na pesa, sikuwa na ndevu, sikuwa na sura. Hakuna kitu nilikuwa nayo kwa zote. Lakini niliachwa nilikuwa nayo ni roho nzuri. Roho ya kipekee, kijana anaenda kanisani anarudi. So nikaachwa na msichana, tulifanya interview naye. Nikaachwa na msichana kitambo tu kabla niingie campus, kaniacha. Nampigia masimu ananiambia, "Wewe unataka?" Na tulikuwa vizuri kabla yeye aingie campus pia. So sijui vile tuliingia yeye akaingia ingine, nikaingia ingine. Akapata wengine kule. Alifanyiwa character development. Alifanyiwa kwa sababu alirudi kunipigia masimu baadaye. Anakutafuta hadi sasa? Alinitafuta sasa, unajua amechoka. Amechoka. Amechoka sababu the more miaka inaenda, alikuwa mdogo. The more miaka inaenda kwa sababu anaangalia anaona kweli. Hata nikikubali niingie pale sitakuwa nafanana pale. Sitakuwa nakubalika. Bareni wewe siku ni story iliniuma sana kwa sababu ilikuwa kitu ambacho ni msichana nilipenda sana. Aliniacha wakati ule. Labda unaweza mrudia? Eh? Yeah? Unaweza mrudia labda? Kwanza amrudie Mungu. Aombe msamaha kwa kile alinifanyia, lakini mimi nilimsamehea. Hizo ni vitu ndogo, lakini ni vile unajua mapenzi ya kwanza yanauma sana ukiacha. So hiyo ndio story tulipiga na wewe.
Yeah, lakini tuko sawa. Lakini mtu akitaka kuvae maybe for Mrs. Daktari akuwe na nini na nini? Akuwe tu mzuri sahi, akuwe mzuri, tabia nzuri. Yeah, mimi niko tayari. Unampatia unajua na wengine wanasema ukikuja kwa mahusiano ya kimapenzi kuja na pesa zako. Kweli? Akuje kama amejipanga pia. Anaweza kuwa hana pesa lakini bidii yake. Akikuja na bidii zile niko nazo tutapanga panga. Lakini pia mtu yako na bidii atapata pesa. Kwa sababu tunasemanga bidii haijawahi fail hata siku moja. Si ndio? Kila mtu utoka mbali. Wengine tumekuwa kwa hizi safari hizi zimekataa, kitu inakataa. Wengi tumesomea vitu tofauti lakini tunafanya mambo tofauti kwa sababu ni safari tu. Unangangana hii, unajaribu hii, ikikataa na mtu asiseme, unajua kuna wale wanasema hakuna kazi, kuna wale wanasema hakuna pesa. Na mimi naweza ambia mtu asikwame place moja. Asikwame place moja. Fanya vitu, uza mayai kama vile nilifanya, uza machungwa kama vile nilifanya. Ikakataa, nikaona kweli hii mimi sio wa biashara. Imekataa, nikaingia ingine. Kwa sababu ya kujaribu, mambo ikakuwa sawa. Yes.